Yanga baada ya mchezo kati ya Yanga na Coast kama ilivyo hapa na mashati yao. Mmeibuka na ushindi wa bao 1-0. Ulitegemea idadi hii ya magoli ambayo leo pengine mliweza kuyapata? Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile niwashukuru sana wachezaji wangu kwa sababu wa jamaa sio takribani mara kwanza. Kumbuka kwamba Coast Union kwamba ni timu ambayo inatusumbua sana kwenye ligi na takribani kwenye FA. Kwa hiyo niseme kwamba ni timu kubwa ambayo kwa upande wetu sisi ambao watu wanaidharau kwamba ni timu ndogo. Sababu kumbuka kwenye final miaka nyuma tulizana Bakari Manara alifungiwa ambao sisi tulicheza nao kutoka nao 3-3 tukaenda kwenye mkwaju wa matuta tukapata kupita kwenye hatua ya kuingia finali kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi niseme ni timu kubwa. Tukaja kwenye katika mizunguko mechi ya kwanza ambayo tulicheza nao tukatoka 1-0. Mechi tukakutana tena FA hii tukapiga 3-1. Kwa hiyo niseme kwamba ni timu ambayo inatusumbua sisi katika miongoni ya vilabu vyote Tanzania hii. Na hiyo tumekutana naye kwenye hatua hii ya pili ya mkondo wa pili ambayo tumeshinda nayo goli 1-0. Kwa hiyo niseme kwamba ni timu ambayo inatusumbua sisi Coastal Union. Na ndio maana mimi nikisema kwamba eti watu wanasema eti kuna timu fulani eti fulani kwamba inaitwa Simba, hapana. Timu ambayo inanisumbua mimi kwenye ligi ni Coastal Union peke yake. Hakuna timu aina yoyote ambayo inanisumbua mimi kunumiza kichwa napoamka asubuhi napovaa kuja kuangalia mechi. Ndio timu inanumiza mimi ni Coastal Union peke yake. Hakuna timu yoyote, vilabu vyote vilobaki 15 ni Coastal Union peke yake. Kwa hiyo mimi nisema niwashukuru sana wachezaji wangu, wamejituma na umeona kabisa sababu zimefanyika zote. Wachezaji wote tumewapanga vizuri na wote wachezaji wenye majeruhi wote umeona kwamba takriban wote wamepona, lakini kutokana na uhaba wa timu ambayo tuko jana. Kwa hiyo mimi nisema kwamba Coast inatusumbua na itaendelea kutusumbua sababu wale jamaa sijui kitu gani ambao wanatutafuta sisi. Lakini niwapange na niwaambie Coast jinsi anavyotusumbua sisi kwamba akumbuke miaka nyuma kuna timu ambayo kutusumbua Mgambo. Kila tukienda kwao wanatupiga. Kila tukienda huko wanatupiga. La timu nyingine ilikuwa inaitwa Lipuli. Lipuli nayo ilikuwa inatusumbua hivyo. Watusema tukienda tutatupiga tufanyeje? Na kuna timu nyingine inaitwa Ndanda. Ndanda nayo ilikuwa inatusumbua. Tukienda tutapiga tufanyeje? Lakini matokeo yake Dar es Salaam Africans ndio ambao tunashusha ligi kuu. Kwa hiyo niwaambie Coast, tusumbueni lakini mjue kwamba bosi wenu wa msimu huu Mungu akimweka kila uhai aina wowote kwamba ndo anastaafu ndo anaondoka anaagwa. Kwa hiyo ndo mechi yao ya mwisho wajue kwamba ligi msimu ujao hapo na yule mtu alolazimisha Coastal Union kupanda ligi kuu. Kama nakumbuka vizuri Coastal alipanda ligi kuu kwa kupewa kupendekeza na huyo ambaye alikuwa kwenye TFF wanamlazimisha. Kwa hiyo niwaambie kwamba hii ndio mechi zao za mwisho. Naambia kwamba bosi wao anaondoka. Bosi wao anaondoka, simtaji jina. Bosi ambaye anaisumbua kwenye klabu yetu ya Dar es Salaam Africans ambaye anataja matendo ambayo hayapo tofauti. Kwa hiyo niwaambie kwamba Coastal wajue bosi wao anaondoka. Bosi wao anamaliza msimu. Bosi wao anamaliza mkataba wao. Atochaguliwa tena kwenye kiwango cha TFF. Kwa hiyo niwaambie kwamba hii tumemaliza nao sawa, watusumbue. Lakini wajue msimu ujao kama atakuwepo basi wewe bosi hayupo atashushwa daraja. Atamshusha daraja ni nani? Ni Dar es Salaam Africans. Hayuko mwingine ambaye atakayemshusha daraja zaidi ya Dar es Salaam Africans. Kumbuka vilabu vyote vinoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kipindiko miaka ya nyuma ambaye Yanga ndo anatetea watu kumpandisha ligi kuu. Yanga anawazibu watu kuwashusha ligi kuu. Mmoja wapo akiwa Simba miaka 78. Simba anataka kushuka daraja. Yanga kama akatafuta tofauti na goli moja, Yanga akakubali afungwe ili mtani wake apande kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hao wanaojiona kwamba kujishongondoa kujua kwamba Yanga wanashindana nao. Sasa nawaambia hii ndio hatua ya mwisho. Leo Coastal ameonyesha ushirikiano mkubwa kwamba kuna watu wametumwa kwa nyuma yake. Hii ndio mechi yake ya mwisho. Anabaki bosi wao anaondoka, anabaki tutashindana sisi, ligi anashuka. Hiyo nikwambie. Wale wachimba madini wanataka wanatakiwa wapande ligi kuu wale. Geita Gold. Lakini wakapendekezwa wakapanda kwenye ligi kuu. Geita Gold akashushwa. Kwa hiyo niwaambie Coastal Union bosi wao anaondoka ndo msimu anamaliza. Kwa hiyo wajiandae na wimbi la kushuka daraja msimu unaofuata. Bwana mimi Magi nikushukuru sana na ujumbe umefika. Ujumbe umefika. Ujumbe umefika mzuri sana na nikwambia leo tumevaa misheti. Bana jamani. Twende misheti day. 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 Twende misheti day.
Twende Misheti Day. Twende Misheti Day. Twende Misheti. Asante sana ndugu mwandishi. Asante sana. Tukutane wapi tena? Mechi inayofuata. Tunakutana Azam Complex. Azam nakutana Chamazi. Hiyo sio dabi. Yule anajilazimisha, anatumia nguvu nyingi afu akili hana. Kanifunga mzunguko wa kwanza, mzunguko unafuata mimi nampiga siti na goli 4. Nisipompiga goli 4 kata masikio na shingo tupa kule. Tukutane Chamazi, Mungu akapenda.